Eda Kodoguo the Fororito wa Kenya Neo Maru Taigogo wa Kogitera Agitagiro ne mwene nyaga Dai da da ya gai dai. On this day 4th of June 2021 we came to do a cleansing ceremony of our shrine, our holy shrine of the Gikuyu and Mumbi. That is our cradle. We came here for those who came here on 4th, on 22nd May. They are not representative, they are not the border feeder officials of the elders. So whatever they did has been cleansed and it is now null and void. So Muturi should never open his mouth or even think or imagine that he's the spokesman of the Kuyu community. Tulikuja hapa ili kusabisa ao kutoa sandaka ya kusabisa kikao hiki, kwa maana hii ni sehemu kubwa sana, ao ni mahali wa Kikuyu walitoka, na ndio nyumba ya Mobi na Gikuyu, na ilipata uchafu wakati ilitembelewa na watu wengi. Watu hao wengi hawakuwa wamechaguliwa kufanya sadaka au kufanya mambo ya kuomba hapa katika huu mkuru wa Nyagathanga. Na hiyo sehemu kwa maana ni takatifu, sisi tukaona kwa maana imechafuliwa, sisi tukiwa Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama, tukaona ni vizuri tuke tusafise ili kiwe chafi, na wakati wote tukirudi hapa tufanye bila kuwa na matatizo ya kuogopa uchafu ule uliletwa na watu.